Uwepo wa DX Machinery hapa Mwanza utaongeza fursa kwa wananchi kupata bidhaa na huduma hizi kwa urahisi, sambamba na kukuza ajira, ujuzi na ufundi, biashara na shughuli za uzalishaji katika nchi yetu, hususan katika mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo nitoe wito kwa mamlaka husika za serikali katika mkoa wetu kuendelea kuweka mazingira wezeshi kwa wafanyabiashara wengine kuweza kufungua shughuli mbalimbali za kiuchumi ili waweze kutoa huduma na bidhaa zinazokidhi mahitaji na viwango vinavyotakiwa nchini. Hatua hii itaendelea kuchochea shughuli za uzalishaji, kuongeza ajira, kukuza ujuzi na kuimarisha uchumi wa taifa letu, ikiwemo pia uchumi wa mkoa wetu wa Mwanza. Kwa hiyo sanjari na hilo na kutekeleza vipaumbele vya serikali chini ya uongozi wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunaendelea kuwashukuru tena kwa uamuzi wenu wa kuchagua mkoa wa Mwanza kuendelea kuwekeza katika uuzaji wa vipuri hivi. Mmefanya uamuzi sahihi. Kwa nini? Kwa sababu katika nchi yetu mkoa wa Mwanza ndiyo kitovu cha biashara, hususani kwa mikoa ya kanda ya Ziwa. Ukiangalia mikoa ya kanda ya Ziwa, Mwanza, Shinyanga, Kagera, Simiyu, Mara, mikoa hiyo yote hiyo ukiangalia, ukijumlisha idadi ya watu unapata watu zaidi ya milioni 15. Mkoa wetu peke yake una watu milioni 3,600,000, lakini watu hao wote senta yao ya biashara ni mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo ninyi mmechagua eneo zuri la kimkakati kwa ajili ya biashara yenu, kwa sababu eneo hili lina uchimbaji mkubwa wa madini. Mwanza pia sasa hivi ina uzalishaji mkubwa wa masuala ya samaki, lakini pia masuala ya kilimo. 75% ya shughuli zetu za kiuchumi inatokana na mambo ya kilimo. Kwa hiyo nyie mmejistrategize kimkakati, hapa ndipo. Kwa hiyo hamjafanya makosa kuja kuwekeza hapa, na nimefurahi katika risala yenu mmesema hivi, huu ni mwanzo, na ni kweli, it should be mwanzo, kwamba leo mna import vipuri, lakini shida yetu sisi sio vipuri, shida yetu sisi ni viwanda vya kuzalisha vipuri. Kwa hiyo mlenge kujenga kiwanda in near future. Hizi product sasa badala ya kuwa imported kutoka China zinakuwa manufactured kutoka Mwanza ili ziende katika masoko mengine. Kwa hiyo mkifanya hivyo mtaongeza fedha zaidi hapa, lakini pia ajira zaidi zitatokea hapa Mwanza. Kwa hivyo tutakweza kusaidia uchumi wa nchi yetu. Lakini jambo jingine ambao ni wito wangu kwenu, mmeeleza kwamba mnajua sheria za nchi yetu, mnajua taratibu za nchi yetu, mnajua umuhimu wa ulipaji kodi. Sasa nyie na mwanong'oneze hawa Wachina kwa lugha watakayoielewa. Wachina ni wajanja sana katika masuala ya kukwepa kodi. Mimi ninadili nao, ninawafahamu sana. Sasa waambieni njia hiyo sio njia bora na sio njia sahihi. Tunahitaji wawekezaji ambao wanaheshimu sheria za nchi, that is number 1, ambao wanaheshimu utu. Ndio maana Rais Dr. Samia anasema kazi na nini. Hapa mnachokifanya ni kujenga kazi, lakini baada ya kuanzisha hii project, ili kazi zipatikane, ni lazima ziwe decent job, kazi na utu. Wafanyakazi hawa wa chini lazima watendewe haki. Kile kidogo mnachoahidi kama mishahara yao walipwe kwa wakati, lakini pale ambapo wana changamoto wasikilizwe, watatuliwe changamoto zao.